Nione salamu za baba, nione salamu za baba. Baz kwanza nataka kwa niaba ya watu wa Kakamega, mimi nikiwa gavana wa Kakamega, kuomba msamaha kwa Inspector General wa polisi yale matamushi senator wangu ameongea kwa polisi. Sisi watu wa Kakamega na aswa makaribu mwa Kenya, sisi tunaheshimu polisi kwa sababu wanafanya kazi mzuri. Uweze kulaumu polisi na wewe pia una polisi hapo anakungoja, anaangalia maisha yao. Kwa hivyo kwa niaba ya watu wa Kakamega naomba msamaha. Na watu wa Kakamega, sasa nataka niongee, nyinyi muangalie wale viongozi ambao mtachagua ule jaye. Hatutaki tuchakue viongozi ambao wanakuletea aibu kama ile tumepata. Pili, nataka niwashukuru watu wa Busia kuwa in ODM number one. Nyinyi mmelete heshima kubwa katika chama chetu cha ODM, mimi nikiwa deputy party leader. Nataka mshikilie hapo hapo, ikifika wakati wa kula mpikie wale watu wetu kwa wingi. Mimi hata nikiwa mtu wa Simio, lakini nina nyumba yetu. Nikiongea maneno ya nyumba yetu ni ubaya? Pia naongea maneno ya nyumba yetu. Na nyinyi watu wa Busia, mumesikia hale vijana wetu wamesema jana, Musalia na Wetangula wamesema hata ile 70% ni ndoko, watapeleka kwa Ruto 90%. Iko kwa gazeti leo. Hiyo ni ukweli kweli? Nataka niwaambie, wamepoteza Waluya kwa miaka mingi, na sisi sasa tumechoka. Tumechoka, punda imechoka. Waluya tuko mahali tuko kwa sababu ya hao wajamaa. Tuseme Mdavadi tawe, Wetangula tawe. Tunataka Waluya tuendelee mbele, na vile mwenzangu alisema hapa tarehe 31 kule Desemba mwaka uliopita, na wazee wote kutoka kwa Waluya tuliamua kura ya president tutapatia Raila Amolo Odinga, na tuko hapo hapo. Usiangalie mambo mahali pengine. Mwisho, mimi pia nimechaguliwa na Raila kuwa mwenyekiti wa Azimio National Executive Council ya Azimio. Na nikiwa kule kwa Executive Council kama mwenyekiti, tunaangalia maslahi ya kila mtu, wale constituency parties wa Azimio wote. Vile nimeona DAP wako hapa, MDG wako hapa, ODM wako hapa. Lakini vile nimetembea Busia, vile mnajua mimi ni shemeji wenu hapa Busia, na kila siku mimi huja hapa, nimeona dalili ile vile dalili hiko. Ningeomba mlomi ambaye anataka kuwa gavana wa Busia wakuje wakae pamoja na Bwana Otuoma, alafu mtu mmoja
mtu mmoja awe gavana candidate. Kwa sababu najua sisi sawa nimesikia. Kwa sababu sisi tunataka baba akiwa president ana majeshi ya kutosha. Hatutaki kwa nyumba ya Azimio tukawanye kura, wale watu wengine wale wako ngambo ile wapate nafasi ya kupitia katikati. Na hiyo vyama vyote ambazo ziko chini ya Azimio. Kwa hilo jambo tuko pamoja. Nione wale wananiunga mkono kwa hilo. Kwa hivyo nataka niseme mwisho, tukifika tarehe 9 mwezi wa 8 kura ya rais itakuwa ya Raila Amolo Odinga. Asante. Basi nataka sasa mtikaribishe wenzangu, watu wetu, tumkaribishe baba. If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.